to celebrate human rights. Tibo Community kiongozwa na mmoja kwa bila dhidi ya Tibo Society Organization ambayo haifanyi vizuri inakwenda dakika kama ya 12 pale tangu mpira uweze kumuoa nanga wanachukua pale community na Changamwe amepiga mbele pale kwa utamu zake lakini anajibu vijana wa Tibo Society anakwenda pale anaepwa dada community lakini anapiga pale mbele kutambulani anachukua pale anateleza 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 anacheza kama chura. Jamani kuuliza kivoni uwanja na matope. Uwanja ina Tibo Society mnaanguka anguka sana tatizo liko wapi? Eh hizi ni maji maji. Haya naona. Wala utamu dakika. Anaangalia madakika. Sina walisema tipu. Mpira wa Cristiano Ronaldo, alafu goalkeeper Dickson Kongo alikuwa amezumbaa pale, kumbe yeye pia anaangalia mechi, akashikilia mpira huko ndani ya wavu bila mwenyewe kuelewa itakuwaje. Haya wanachukua pale timu ya community. Kumbuka dakika zimesalia kama mbili ili tuende katika muda wa mapumziko. Wanachukua pale community ya Changamwe. Dada mrembo anapiga mbele kwenda kumtafuta mwenzake lakini kaka anacheza na miwani. Anajaribu ku Jamani Tibo kuteleza ndio hiyo basi. Haya. Haya, naona kaka wake hapo kapa anatafuta mwenzake. Anamshia kaka mimi na miwani. Anachukua Michael. Anapiga mbele pale kumtafuta na miwani. Wanateleza wengi kwa mpigo. Foul foul pale pale ya Orlando Samuel. Haya. Naona dada iko chini pale, sije na kwaje. Huma ndao. Fast traders wako wapi fast traders? Fast traders wako wapi? Wale wanacheza na machera iko wapi? Yuko yuko si wapi? Nakumbuka hapa. Wengine wakiumia hataki jumbo, wanasema wanataka chapati. Marage, sija kwaje. Hawana dogo wa mafea. Naona baby wangu yuko hapa. Baby hi. Kajiji. Haya, naona kumanyesha mvua pale kiashiria kwamba siku hii ya kuadhimisha siku za haki za kibinadamu ulimwenguni imekwisha bwana na baraka tele kwamba Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na nchi amekwenda kubariki siku leo. Na kwamba shughuli zote ambazo tutazifanya katika siku leo ili kuhakikisha tu kwamba masuala tetezi wa haki za binadamu ndani ya nchi ya Kenya yatakuwa ni zenye kuheshimiwa na kuthaminiwa. Hii ni ishara kubwa ambayo inafanya bidii na Tibo Society Organization ambazo zinajumuika pamoja na county government yetu pamoja na national government yetu zikisema lazima tuweze kuadhimisha siku hii ya kukumbuka ile miaka 70 ambayo tangu human rights yaanzishwe. Hatari pale Kalamba, naona timu ya Tibo Society imeamka kabisa sasa hivi hawatelezi tena. Naendelea kuongezeka. Hii ni kunoma hii. Wanachukua pale community. Wanapiga pale mbele kukata mwanake. Anapiga na jibu pale. Kaka, nani?
mwingine pale.